chama cha Jubilee tutafanya sisi free and fair nomination. So Gideon Moi, you have no chance there. I can tell you, particularly in Rift Valley. Kama utafikiri utapata sisi tutafanya ukora kwa nomination, alafu wewe upenye upate mjumbe moja, chama cha KANU haitapata kiti kwa sababu tutapatia watu wetu ile nafasi ya kuchagua viongozi wao.